sisi sana sana tuna mheshimu sana Mwenyezi Mungu, na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema, hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So nakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli. Na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saigina tukisimama na ukweli, wengine hawapendi. Lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Hapa katika Meru tumejaribu sana mambo ya kupigana na pombe na madawa za kulevya because of our children, and there has been great success. Of late nimeona hii pombe imeanza kurudi. I want to ask our security officers to make sure that the gains we have made in the fight against illicit brews and drugs does not go to waste, because it was a big effort. Na watoto wetu hasa vijana walikuwa wamepotelea kwa pombe. Kuna kazi mingi sana tumefanya hapa Meru na kuingeneko ya kahawa, majani chai na maziwa. And I really want to thank the people of Meru for being very hard working. The Meru Dairy Cooperative Society is the best run society in Kenya. Na inatoa maziwa mingi sana na kusaidia wakulima. Wanalipa wakulima before the 5th of every month. And I really want to invite other societies to emulate watu hapa Meru. So Bishop, mimi sina maneno mengi.